wa Kenya. Siku chache baada ya Gavana Johnson Sakaja na katibu wake mchapakazi kufanya ziara ya ghafla katika hospitali ya Tassia kwa Ndege, kuhusiana na tetezi kwamba madaktari wa hospitali hii huwatuma wagonjwa nje katika kliniki zao za kibinafsi ili hali hospitali yenyewe ina madawa ya kutosha. Tumekuja hapa kama waandishi wa habari kuthibitisha iwapo magizo ya Gavana Sakaja kufungwa kliniki hii yalitekelezwa. Jina langu ni Felix Mwita na ni habari njema kwamba imefungwa. Ni ukatili kwa baadhi ya madaktari na manesi wanaofaa kuwalinda wananchi kwa njia bora na salama kuhusiana na tiba, ila Tassia kwa Ndege iligeuka kuwa biashara kwa baadhi yao. Mhusika mkuu aliyeshiriki katika biashara ya kuhadaa wakazi wa mtaa huu amepigwa kalamu. Hii itakuwa funzo kwa wengine kwamba unapopewa kazi ya kuhudumia wananchi, wazi na umakinifu unahitajika. Tukiwa katika ziara ya kubaini ukweli wa mambo, mshirika wa bodi ya Tassia kwa Ndege ameshukuru Gavana Sakaja kwa kuchukulia jambo hilo kwa uzito. My name is Elijah Ndonga. I'm one of the board member in this hospital, Tassia kwa Ndege level 4 hospital. Kuna clinic hapa nje ambayo inaangalia na hospitali hii. Na tunashukuru Gavana kwa sababu alikuja kaleta umri ya kwamba hiyo clinic iweze kufungwa, kwa sababu inaleta conflict of interest. Kuna hii hospitali tu and about 20 meters from it kuna hiyo clinic. Kutoka Gavana akuje hapa haijafunguliwa, lakini hatujaona vitu imetolewa, hatujui kama atarudi kabisa ama amefunga, lakini kwa sasa haijafungua. Aidha, mkazi huyo amependezwa na jinsi katibu mchapakazi hujituma katika shughuli za kiafya. Katibu Geoffrey Musiria anafanya kazi nzuri, analeta dawa hapa. Lakini tunashaka ya kwamba huenda madawa hayo yasitumike hapa, yanaweza kuwa yanapata mwanya yanaenda pale nje. Kwa hivyo kufungwa kwa hii kliniki tunaona ni vizuri, kwa maana hatutaki kliniki ambayo iko hapa karibu ambayo inaweza ku compromise services ambayo tumepatiwa na Gavana Sakaja. Ziara ya Gavana Sakaja katika hospitali hii imeanza kuzaa matunda, kwani usiku huu bodi yake imekuwa na kikao cha faraga kujadili mikakati ya kurejesha hospitali katika hadhi yake. Miongoni mwa miradi ambayo hospitali inajivunia ni maji safi ya kunywa. Mashine za kuchuja maji safi ameziweka Gavana Sakaja, na wananchi wa Tassia kwa Ndege wana kila sababu ya kumkumbatia Sakaja kwa mikono miwili. Na ukuta usalama uko ukingoni kumalizika, na hii itapiga jeki hospitali kiusalama kwa kuweka wanyakuzi wa mashamba nje ya hospitali. Felix Mwita, Nairobi.